ulimwengu bora wa watoto na kipindi cha The Children's Planet. Barabara kabisa mtazamaji wangu wa Star Kids, kama nilivyokuambia kwamba tukirejea tutakuwa moja kwa moja katika kipengele cha majadiliano. Lakini pia mtazamaji wangu, kama unavyoona tayari hapa nipo watu wenzangu ambao tutakwenda kujadiliana nao mada inayosema umuhimu wa kunawa mikono kabla ya kumshika mtoto. Nikianza kwako, naomba ujitambulishe uweze kutuambia unaitwa nani na kaa wapi, lakini pia unasoma shule gani? Mimi naitwa Salma Juma na kaa Mkorani na nasoma Nyamagana Secondary School. Form ngapi au kidato cha ngapi? Niko kidato cha kwanza. Shukrani sana. Lakini pia mtu mwenzangu upande wa kulia, karibu jitambulishe uweze kutuambia jina lako ni nani, unasoma wapi, lakini pia unaishi wapi? Mimi naitwa Mary Obuya, naishi Igogo, nasoma shule ya sekondari ya Kabungo, kidato cha pili. Mtazamaji wangu wa Star Kids, hawa ni watu wenzangu ambao leo hii niko nao katika majadiliano hayo. Niko na dada Mel, lakini pia niko na dada Salma, ambao kwa pamoja tunashirikiana ili kuweza kujua, je, kuna umuhimu wowote wa kunawa mikono kabla ya kumshika mtoto? Nikirejea kwa dada Mel, kuna umuhimu wowote wa kunawa mikono kabla ya kumshika mtoto? Umuhimu upo. Kivipi? Yaani unakuta unapo mikono saa nyingine huaga ina chungu chungu, yani ni asili yake. Kwa hiyo kwa upande wako swala hili, unaona kuna umuhimu wote ule wa kunawa mikono kabla ya kumshika mtoto? Ndiyo, umuhimu upo. Unaweza kukuta wazazi wengi wanafanya makazi hapa, wengine wako nyumbani. Sasa kuna yule mtu atatoka umshika kemikali. Ukifika unajua kuna kemikali zingine zinaunguza. Kwa hiyo unaweza ukafika ukamshika mtoto ile kumbeba, kama mapenzi ya mama, kumbe unamshika mtoto wako unamwathiri sana ile kemikali. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kutokana kwamba usaidia kuweza kuweka mwili wa mtoto katika hali ya usalama. Lakini pia Mary, tuambie umuhimu mwingine ambao unahisi ni mzuri katika kuhakikisha kwamba mtu akinawa mikono unaweza kusababisha mtoto kuwa katika hali nzuri. Mimi umuhimu naona hapo mwingine ni kwamba unamuepusha pia yule mtoto kupata magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, unakuta mzazi ametoka labda kushika uchafu, kuzoa uchafu, hajanawa mikono, anaenda anamshika mtoto. Ule uchafu, kumbuka, una vijidudu, una bakteria mbalimbali. Sasa anapomshika mtoto, anamwambukizia zile bakteria. Kwa hiyo moja kwa moja mtu anaweza akapata magonjwa mbalimbali. Ndio. Mtazamaji wangu wa Star Kids, watu wenzangu wameweza kutuambia masuala mbalimbali kuhusiana na umuhimu wa kunawa mikono kabla ya kumshika mtoto. This is the way we wash our face so early in the morning. Naweza kurejea kwa watu wenzangu ambao ni Mel, lakini pia Salma, ambao kwa siku hii wapo ndio mada inayosema umuhimu wa kunawa mikono kabla ya kumshika mtoto. Dada Salma, ikiwa kuna umuhimu wa mtu kunawa mikono kabla ya kumshika mtoto, ni kwa nini watu wengine hawanawi mikono pale ambapo wanataka kuwashika watu? Kwanza, ambapo utakuwa unawi ukaenda kumshika mtoto, unamtafutia mtoto wako magonjwa mengine, japokuwa wazazi wengine hawana ile elimu ya kusema kwamba nimetoka kumfano kufresh choo, anatoka anamshika mtoto, au anatoka anachukua chakula anamlisha. Hiyo nayo inakuwa ni shida nyingine. Baada ya Salma, ningependa uweze kuniambia kwamba naweza kuta mimi nikaenda pale kumpa mtoto chakula pasipo kunawa mikono, ndio kumnawisha, kumlisha au kumshika. Unahisi kwa nini mimi naweza nikaenda pale bila kunawa mikono? Kwanza, huyo mtoto sasa utakuwa umemlisha chakula, lakini unamtafutia athari zingine ambazo unajua. Hata kama una haraka vipi, hata mtoto awe analia, kanae kwanza mikono yako, mikono yake katika hali ya usalama, ndio ndio umpate yule mtoto. Kama unampa chakula, ndio umpe mikono ikiwa katika hali ya usalama, na kama unambeba, mikono yake katika hali ya usalama. Shukrani sana. Lakini pia dada Mel, rudi kwako, uweze kutuambia ni kwa nini watu wengine, ikiwa kuna umuhimu wa kunawa mikono kabla ya kumshika mtoto, ni kwa nini watu wengine hawanawi mikono pale wanapotaka kuwashika mtoto, kwa mfano kumbeba, kumbeba au kumlisha chakula? Mimi naona hapo ni unakuta mtu hana elimu, kwa sababu unakuta hana elimu juu ya nini athari za kunawa, kutonawa mikono. Kwa hiyo anachukulia vitu rahisi rahisi tu, aenda anamshika mtoto, anajua kwani mikono ni nini. Kwa hiyo anakuwa hana elimu. Yaani hiyo ndio sababu ya muhimu kabisa, kukosa elimu. Nashukuru sana kwa maoni yako hayo mazuri kabisa. Mtazamaji wa Star Kids, kama ndio nafungulia televisheni yako, hiki ni kipindi cha The Children's Planet. Leo hii tuko katika majadiliano, majadiliano yanayosema umuhimu wa kunawa mikono kabla ya kumshika mtoto.
nipo watu wenzangu niko naye Mel lakini pia Salma ambao kwa pamoja tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunajua nini hasa nini umuhimu wa kunawa mikono kabla ya kumshika mtoto. Nikiendelea kwa dada Mel, ndio ni athari zipi ambazo inaweza kumpata mtoto endapo mkubwa wake au mtu yote yule hata nawa mikono endapo anataka kumshika? Mimi naona hapo athari iliyopo ni kwamba unamsababisha yule mtoto magonjwa ya mlipuko, kwa mfano kipindupindu. Unakuta mzazi au mtu yeyote mlezi wa yule mtoto ametoka labda chooni au ameshika uchafu, anaenda ajanawa mikono, anaenda kumshika mtoto, ile inaweza kumsababishia kipindupindu, vile vibakteria, vile vijidudu au haya magonjwa ya mlipuko. Ndio, shukrani sana kwa maoni yako hayo mazuri kabisa. Lakini pia nikimalizia athari kwako dada Salima, tuambie nini athari zitakazompata mtoto endapo mtu yote kia kumshika hata nawa mikono yako na kuifanya mikono yako hiyo katika hali ya usafi na usalama zaidi. Mfano utakapokuwa umetoka chooni, ukaja ukachukua chakula kwa mamisho wa mtoto, inaweza katokele tumbo kumgeuka akawa anaharisha mara kwa mara, hiyo nao ni athari. Mtazamaji wangu wa Star Kids, watu wenzangu wameweza kujua masuala mbalimbali kuhusiana na athari za kunawa mikono kabla ya kumshika mtoto. We wash our face. Tuweza kumaliza mjadala huu kwa kuweza kuwaomba watu wenzangu wote ushauri huu kuhakikisha kwamba watu endapo wanataka kuwashika watoto wananawa mikono. Dada Salma, wewe ushauri gani kwa watu wenzetu lakini pia kwa wanajamii wote kuhusiana swala zima la kunawa mikono kabla ya kuweza kumshika mtoto? Ushauri wangu mimi kwanza ni kwa wazazi. Au wazazi wengine si wanaacha wafanya kazi, hata mimi ushauri wangu kwa wafanya kazi, wao watoto wawalinde. So natoka chooni kwa mnao wao unafua na kushika katoto, huo nao ni ushauri wangu kwamba watoto wao wawalinde, wasiwa anapenda kuwa umetoka chooni, umetoka kushika uchafu, unakuja na mshika huyo mtoto waache. Shukrani sana. Nadhani kama jamii ambayo sasa hivi inakutazama watakuwa wamepata elimu nzuri kabisa na ushauri wao utakuwa umefika vizuri kabisa katika jamii. Lakini pia mimi tuambie ushauri wako kwa jamii ili kuhakikisha kwamba watu wanaweza kunawa mikono na kusafisha mikono yao vizuri kabisa na kuwa katika hali ya usalama wanapotaka kuwashika watu. Mimi ushauri wangu unawaendea mamlaka husika, kwa mfano Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, zizidi kutoa elimu kwa sababu sio watu wengi, sio asilimia kubwa. Asilimia kubwa hawajui, hawana elimu juu ya swala zima la usafi. Kwa hiyo itoe elimu, izidi kutoa elimu kwa jamii na itoe umuhimu athari zinazoweza kuwapata. Nafikiri wakifanya hivyo watakomesha kabisa swala hili. Shukrani sana kwa ushauri wako huo mzuri kabisa. Mtazamaji wangu wa The Children's Planet, watu wenzangu wameweza kuambia masuala mbalimbali kuhusiana na umuhimu wa kunawa mikono kabla ya kumshika mtoto. Wameweza kutuambia uelewa wao, lakini pia wameweza kutuambia umuhimu ambao ni kitu ambacho kikubwa leo tunakielewa katika mjadala wetu kwa siku ya leo. Lakini pia wameweza kutuambia sababu athari, bila kusahau wameweza kutoa ushauri kwa jamii kuhusiana swala hili, kuhakikisha kwamba swala hili katika jamii yetu inaweza kutokomea kabisa. Mimi nipenda kuwashukuru watu wenzangu ambao kwa siku hii leo nimeweza kushirikiana na kaka Dada Salma, lakini pia Dada Meli. Natakia siku njema lakini pia masomo mema. Na wewe pia. Lakini kitu cha msingi ni kwamba tuondoke kusema kwamba tunapoenda kwa majumbani tuhakikishe kwamba majirani lakini pia wazazi wanapokuwa kuwashika watoto au sio wenyewe wanapotaka kumshika mdogo wetu labda kumlisha, tuhakikishe kwamba tunanawa mikono kwanza na baada ya hapo tuweze kuwalisha au kuwashika. Tumwambie mtazamaji wetu kwamba hivi, nawa mikono kabla ya kumshika mtoto.